ndabaramukije bakunzi bihiganiro warubizi nkuko mumenyereye mu higaniro warubizi tugenda tubayagira kuri kahise kaba kahise kabantu yaba bakiri mu buzima canke abamaze kuva mu mpwemu nivyo tugenda tubagirira mu higaniro warubizi umunsi rero tukaba twatembereye mu buyenzi turi kumwe n'umutama bita Anzuru ni kumburengeraza kubabwira neza na neza uwariwe uyu munsi rero akaba agiye kutuyagira hanini kuri kahise muri aho kahise rero uyu munsi hanini tugenda gushimikira ku mazina y'ahantu hamwe hamwe kuko nkuko yabitubwiye burya ngo amazina y'ahantu usanga afise iyo yavuye nk'akarorero aravuga nka Kabezi ko ayo mazina rimwe na rimwe yarayabantu wasanga arabazungu kuko abakoloni igihe baza ko bamwe baje bisunga inkengera z'ikiyaga niho rero havuye amazina amwamwe y'ahantu aho bagiye bashikira usanga nk'umukoloni yahashikiye ariho ariryo zina ryacu arifata aho hantu bimwe nivyo rero tugiye kuyaga na n'umutama Anzuruni ariko mugabo muratubabariye kuko ijwiriza mu Giswahili kuko ikirundi kiramugora buke buke kuko nkuko yabitubwiye ngo muri iyo minsi abantu baba novuga kuri no muri kino kiyaya vyari bigoye kuvuga urundi rurimi atarugo abakoloni nico gituma rero ari mu babaye kuri muri kikiyaya usanga hanini ikirundi kimugora nico gituma rero ijwiriza kuza mu rurimi rw'Igiswahili ariko mugabo turaza kugerageza kumbure abatumva Igiswahili nabo nyene baraza kuvyibonera imbere rero yo gutangura reka manze ndamusabe atwidondore shikamo mzee Anzuruni. Mahaba wana izdo. Kwa watu ambao hawakujui Anzuruni ni nani, unaweza kujinasibu kidogo ama kujitambulisha ili wajue Anzuruni ni nani? Mimi naitwa Anzuruni Huseni Mgunwa. Mimi ni mzaliwa wa hapa Buyenzi. Ni mzaliwa mwaka 1944. Ndiyo kabisa. Halafu kuna duru zisemazo kwamba naona watu hasa ambao waliishi tambarare ya Imbo kwamba majina mengi ya tambarare yana chanzo. Sijui kwamba hiyo chanzo nyinyi kwamba munaweza kutuambia na kutuelezea ni chanzo gani majina hayo yalitoka kwa ni kwa nini sehemu fulani zinaitwa hivi na nyingine zikaitwa hivi na vile. Sijui kwamba mnaweza kutusimulia mkatupa mifano ya majina hayo. Kauli kwenu. Majina hayo yana chanzo ni kwamba kwa mfano kuna Nyanza Lake. Ndio. Hilo ni jina la mzee anaitwa Nyanza na alikuwa ni kiongozi wa dini. Alikuwa kama vile ni misioneri wa dini ya Kiislamu. Na amezunguka sehemu nyingi za Afrika Mashariki na ya Kati. Ndio. Yeye asili yake ni mtu wa Kilwa Visiwani. Katika Tanzania ya leo. Ambayo ilikuwa ikitawaliwa na kiongozi anaitwa Mwinyi Mkuu ambaye ndio ndugu wa huyo Sheikh Nyanza. Na ndio maana unakuta kwa sababu alikuwa ni mtu ni misioneri wa Kiislamu amtangaza dini ya Kiislamu. Na ndio unakuta kwamba Kenya kuna jimbo linaitwa Nyanza, Uganda kuna Nyanza, Rwanda kuna Nyanza, na Burundi kuna Nyanza. Ni kutokana na heshima ya huyo kila pale alipokuwa na jestare anaishi wanaita jina lake. Na Rumonge ni tukiwa hapo hapo unasema kwamba hilo jina la Nyanza asili yake ni kwamba kuna marake mtalie kuja kutoka Tanzania ya leo akafika huko kwa ajili ya dini. Hilo dini lilikuwa ni dini gani? Dini la Kiislamu. Marake lilikuwa ni dini la Kiislamu. Alikuwa akija huku marake kustawisha dini la Kiislamu. Na umezungumzia Mwinyi. Vivyo hivyo nimekumbuka kwamba hata Tanzania visiwani Zanzibar kuna ni rais ambaye ameteuliwa hivi siku za karibuni na yeye ni ana jina la Mwinyi. Kuna uhusiano kati ya huyo Mwinyi ambaye alikuja na huyo labda wa visiwa vya Zanzibar? Hapana, hakuna uhusiano. Maana neno Mwinyi kwa lugha ya Kiswahili ni kiongozi.
kwa lugha ya Kirundi ni muganwa. Au au mwami. Ndio kabisa. Maana yake kingi tuseme hivyo ndio kwa Kiingereza ndio wanasema kingi ama mfalme katika lugha ya Kiswahili ndio. Kwa hiyo sasa unasema kwamba Nyanza maana yake alikuwa ni mtu. Ni mtu ndio. Hapo sawa ndio tunapata Nyanza. Hakuna sehemu nyingine labda ambazo tunaweza kusema kwamba asili yake ni majina ya watu ambao sijui walitoka wapi. Na hata huyo Rumonge ndio ni jina la mtu, ni mtoto wa Mwenye Kondo. Na wote ni kutoka huko huko visiwa vya Kilwa Kisiwani. Lakini wamekuja hapa miaka mingi. Yeye huyo Chifu Rumonge kazaliwa huko. Rumonge hapo. Hapo. Lakini alikuwa anaishi sehemu za mbuga. Ndio alikuwa anaishi yeye. Ndio alikuwa kama makao yake makuu. Hata yuyo Nsoro ambayo wanamuita mkirundi Nsoro, babu wa Ndare Ushasi Chambarandama, ambaye kwa yeye asili yake kwa jina lake kamili alikuwa anaitwa Rusoro, lakini huku akamuita Nsoro. Yeye ni mtu kutoka Ubwari Kongo, lakini akawa ameishi pale mbuga hapo. Manake mbuga sehemu za Rumonge pale ndio. Na ndio alikuwa akiishi na huyo Chifu Rumonge. Na yeye huyo ndio aliweka mikataba na wale wa premier wa misioneri wa mwanzo, wa misionari wa mwanzo waliokuja wa Kijerumani mwaka 1827. Wakaweka mikataba kwamba wao wataachiwa maeneo ya region ya Imbo, mwambao wa Imbo au mwambao wa Ziwa Tanganyika, lakini wasiendi kule milimani kwa sababu wao wametumwa na Ujerumani kama watu wa kuja kutangaza neno la Mungu la Biblia na kuanzisha Ukristo katika nchi ya Burundi. Lakini umetuambia kwamba huyo Nyanza maana yake yeye alikuja katika kusudi la kuanzisha Uislamu. Ni sawa sawa na huyo mwingine Rumonge? Hapana. Yeye Rumonge kazaliwa hapa kwa sababu wazazi wake walikutwa miaka mingi huku. Yeye akawa akachukua ile nini kama chifu. Hata wakoloni walikuwa ndio anaoita Chifu Rumonge, Chifu Rumonge, na pale ukapewa jina lake. Asante sana ndugu wapenzi na watazamaji wa kipindi Warubizi kwenye gazeti linalochapia kazi hewani Ejoheza News. Tuwakumbushe wazi kwamba tunazungumza na mzee Nzuruni, tumemkuta hapa Boyenzi, ambaye anatusimulia chanzo cha majina mengi ambayo ya mahali ya tambarare la Imbo. Mmeshasikia kwamba Nyanza lake alikuwa ni mtu mweusi samahani, ambaye ametoka huko visiwa Kilwa ambayo ni Tanzania ya leo, kwa ajili ya kuanzisha dini la Kiislamu. Na Rumonge mmesikia kwamba yeye naye alikuwa ni mzaliwa, wazazi wake walikuwa ni wa zamani sana, mpaka yeye akazaliwa msemu za mbuga Rumonge na kukulia huko, lakini akawa chief. Sasa tunaona Nyanza lake, lakini kuna maeneo mengine. Sijui kwamba mnaweza kutajia mifano mingine ya maeneo ambayo chanzo chake ni labda watu kama vile tulivyoona kwa Nyanza lake na Rumonge. Ndio, kuna eneo ambayo inaitwa Kabezi, ambayo ni Kabezi ya leo. Kabezi alikuwa ni ndugu wa huyo huyo. Maanake Kabezi ya hapa mkoani Bujumbura. Yule alikuwa ni mtoto wa Mwenyeheri. Mwenyeheri ni ndugu wa Mwenye Kondo na ni ndugu wa Nyanza. Na kiongozi wao alikuwa anaitwa Mwenye Mkuu, ambaye ndio alikuwa mtawala wa Kilwa Visiwani na mwambao mzima wa Bahari ya Hindi kuanzia Kenya, ambao walizungumza Kiswahili na huko Pemba, Zanzibar, mpaka Kilwa Bara na Kilwa Visiwani. Yeye ndio alikuwa kama mtawala huyo Mwenye Mkuu. Na ndio alikuwa akituma hao wote wakina Mwenyeheri, wakina Mwenye Kondo kwenda kutafuta biashara mwambao wa Kongo.
na ndio wao waliowaongoza hata Waarabu kuingia mpaka Kongo, wanasema kwa ili kwenda kufanya biashara, kwenda kutafuta biashara. Na njia yao kubwa ilikuwa wanapitia mabanda, wanaingia Nyanza, Rumonge, wanateremka mpaka Kabezi. Hapa Kabezi sasa ndio wanachukua majahazi kuvuka mpaka Kongo. Wanakwenda mpaka Manyema. Maraki ni kwamba uhusiano kati ya Kabezi pamoja na Nyanza maraki ni ndugu. Ah, maraki kumbe walikuwa wanapeana mamlaka ndio hivyo tena. Sasa maeneo haya hakuna watu. Watu waliokuwa wengi ni kutoka Kongo ndio walikuwa kama sehemu yao wanayofanyia biashara kuvua hapa na mambo mengine. Kwa hiyo wale walipokuja kutoka Tanzania wakuja kushughulika na masuala ya kibiashara, na unajua biashara zamani ilikuwa si kwenda kwa kama vile leo kwa ndege au magari, wanakuja kwa miguu. Wana kila palo wakifika wanaweka kambi. Wakati mwingine wanaacha wa makambi hapo, wengine wanaendelea, wengine wanabaki pale. Inakuwa kama mji, maana kwa zamani kulikuwa hakuna sehemu kama mipaka. Popote unayofika mtu ndio kwake. Lakini umesema kwamba sehemu za mwambao, tuseme tambarare, maana yake tunazungumzia hapa hapa Daimbo, kwamba kulikuwa hukaliwi na watu. Sasa huyo Kabezi alipofika Kabezi alikuwa na keti na kina nani? Aha, yeye alikuja kwanza ni viongozi, ni machifu. Ndio. Kwa hiyo alikuja na watu. Na alipofika mwambao ule akakuta kuna baadhi ya watu wale wenye kutoka kuvua. Maana zamani ilikuwa mtu anaishi Kongo anavulia pahala fulani. Na huku ndio ilikuwa kuna wepesi kwa sababu wanaanika vitu vyao kama dagaa zao au samaki zao. Sasa wale wanapokuja wafanya biashara wanarangua wanakwenda Tanzania. Huku kuna baadhi kama makambi yao wale walikuwa, kwa hiyo huku walikutwa wengi wabwari, Wafurero, Wabembe, Wavira, wa ndio walikuwa katika hayo maeneo. Lakini na hata huyo unasikia mzee Uzumbura. Ndio. Alikuwa asili yake ni Mbembe. Labda tutamfikia huyo Usumbura. Kumbe ukisema kwamba mara yake watu wa Kongo walikuwa wakija kufulia hapa kwa sababu palikuwa pepesi kwao kuanika, mara yake kulikuwa hakuna mipaka. Ndio. Ninataka niulize papo hapo kwamba kuna duru ama habari zisemazo kwamba labda watu wengi wa mwamba wa tambarare hapo miongoni mwao asili yao ni Kongo. Huo ni ukweli? Kwa wakati huu tunaweza kusema kwamba wapo wengi ambao walikuwa na asili kama wa Vira kutoka huko, au wa Furero kutoka huko, Wabwari ni kutoka huko, Wabembe ni kutoka huko. Lakini ukifuata sasa historia kamili ya asili, kila mbantu yoyote katoka Chad, Black Chad. Ndio. Wakawa jua na hama wana immigrate. Hao wakifika hapa wanatulia ndio inakuwa kwao. Na wanaanzisha kikundi chao. Kama yule babu wa babu ndio anachukua ndio kabila. Sisi ni tumbo la mtu fulani. Ni kama vile hapa maeneo ya kuna hao wanaitwa Barambi. Burambi ndio. Ile Burambi ni watu wenye asili ya Kibembe. Toka wanaitwa kwa asili wanaitwa Balambe kwa Kibembe, Balambe. Sasa walipofika hapa wakaitwa Warambi. Na chifu wao alikuwa anaitwa Urambi. Haya, asante, tumeshapata huyu Nyanza lake, maana yake Rumonge, Kabezi, tumesikia asili yake kwamba hao watu maana yake walikuwa na uhusiano wa kindugu. Hakuna sehemu nyingine ambako asili yake ni labda jina la mtu fulani. Kama vile Uzumbura. Uzumbura ndiyo. Uzumbura ni jina la mzee ambaye alikuwa anaishi maeneo ya Ruziba kule Kizimba. Lakini hivi naona tulipokuwa wengi wakijifunza kuona ni Usumbura. Ni Usumbura ama Uzumbura? Uzumbura ndiyo jina. Uzumbura, lakini wazungu walipokuja wakaita Usumbura. Usumbura ndiyo. Hiyo ni wakoloni. Lakini yeye alikuwa anaitwa mzee Uzumbura. Sasa huyo yeye naye akatoka wapi? Tumesikia kwamba kina Nyanza walitoka huko. Yeye hakuna anayejua umri wake hapa. Kwa sababu yeye alikuwa ni mzee na ndio chifu wa maeneo haya yote. Alikuwa anatawala huyo Uzumbura na ndio mtu aliyowapokea kina David Livingstone na Elmer Stanley pale kwake Ruziba. Yeye ndio alikuwa anaishi pale. Maana yake kina Livingstone na Stanley wao walifika wakimkuta Uzumbura, Uzumbura yuko hapa. Mwaka 1837. Ndio. Halafu yeye akakaa sehemu gani? Alikuwa anaishi maeneo ya Ruziba. Pale Kizingwe.
alikuwa na keti peke yake ama kulikuwa na watu wengine? Watu wale maana yake wale wavuvi ambao umezungumzia, wale ambao walikuwa wamekuja kwa mfumo wa uvuvi lakini wakajiinstalle pale, wakaishi pale kama kwao. Maana watu wote zamani ilikuwa mtu anakuja wanahama, wakifika hapa wanaweka kambi, wengine wanabaki wanaformae familia wanaishi hapo. Tuseme kwamba na yeye alikuwa ni katika lile lengo la la dini la Kiislamu, ama yeye alikuja kibinafsi? Alikuja kwanza, alikuwa si Muislamu, lakini baadaye akashawishiwa naye akawa Muislamu. Ndio maana yake. Haya, katika kumalizia kipindi chetu, sijui kwamba kuna mahala pengine pa nyongeza ambapo tunaweza kuongezea kabla hatujatamatisha kipindi. Na pahala pengine ambayo tunaweza kusema kwamba pamechukua sura si ya mtu lakini ya pahala palipokuwa panafanywa shughuli, ni pale panapoitwa Mutimbuzi. Mutimbuzi. Maanake kwa Kirundi tunasema ni Mutimbuzi. Lakini Mutimbuzi pale ilikuwa kuna mti mkubwa. Ndio. Sasa wenye kufanya biashara ile ya kubadilishana mazao na mifugo ndio ilikuwa inafanyika pale. Wanakuja wafurero huko na ng'ombe na mbuzi zao na ng'ombe na nini. Wengine wanakuja na biashara ya labda ya mazao kama haragi, vitu gani, wanabadilishana na mifugo. Ndio pale pakaitwa Mutimbuzi. Mutimbuzi. Maanake tuseme kwamba jina hilo asili yake ni huo mti ambao watu walikuwa maanake unafanyia mabadilishano ya bidhaa, wafurero kutoka Kongo na Warundi waliokuwa hapa. Zamani kulikuwa hakuna kusema kwamba kulikuwa hakuna mipaka. Watu walikuwa wanatembeleana ovyo. Mipaka imekuja kuwekwa mwaka 1885 ya Berlin. Lakini hapo kwa sababu ya ile mikataba iliyofanya kati ya Chifu Rumonge na Wajerumani, wakaacha ile eneo lote likawa neutral kwa ajili ya Waswahili tu, kuanzia Rugombo. Hata hayo majina unasikia Kagunuzi, nini huko Ruhagarika, ni majina ya Kifurero, si ya Kirundi. Hii yote unasikia hapa Msenyi ni majina ya Kifurero, si ya Kirundi. Maanake wengi ambao walikuwa wanatoka sehemu ambao wote walikuwa ni Wabembe wa Furero na hao Waswahili wenyewe, makabila mbalimbali. Na baadhi ya Warundi walikuwemo, lakini walikuwa ni wachache sana. Wengi waliishi milimani. Na ndio mkoloni alipokuja ikawa kwamba maeneo haya wanasomesha Kiswahili huko milimani, wanasomesha Kirundi, Francais Kirundi milimani, Francais Kiswahili hii region ya Imbo. Labda hayo tutaandaa katika kipindi kifuatacho, lakini ni kwamba tukushukuru sana kwa mchango wako mkubwa. Nadhani kwamba na siku nyingine tukapokuhitaji utawajibika ipasavyo, si ndio? Labda sijui kwamba una neno la mwisho ambalo unaweza kuwaambia wasikilizaji wetu na watazamaji, sijui. Mimi neno langu la mwisho nilipenda kuwaeleza ndugu wasikilizaji na watazamaji, ndio, na serikali yetu kwa jumla, ndio, wasipuuze Kiswahili kwa kusema kwamba Kiswahili ni lugha ya wageni. Waswahili wako katika ile eneo tangu kusezie msieke karne ya 16, na hiyo ni waje watafiti wa kina Kagabo. Huyu Kagabo ambaye alikuwa ni professor ku University ya Louvain kule Belgique, yeye ni Mnyarwanda. Lakini alisema kwamba katika utafiti wa kufanya kupata hiki historia, anasema Waswahili wako katika maeneo haya kabla ya msieke msieke. Asante sana, tunashukuru sana. Ego bakunzi ba Ejoheza News, mwariko mukurikirana ikiganiro Warubizi mwavyumvise twariko tuyaga n'umutama Anzuruni. Nkuko babivuga, nkuko vyavuzwe n'umwanditsi Ambadu Ampate, bavuga ngo ka envers me c'est une bibliothèque biblioteke kibrir. Twariko tuganira atubwira ibijanye n'inkomoko y'amazina amwamwe mu rurimi tubo dusanga ngaha mu karere k'Imbo. Mwamwumvise yuko twahereye kuri Nyanza yatubwiye yuko yari umuntu w'umwirabure, yaravuye tuvuga muri Tanzania y'ubu, mugabo ico gihe hari aho bita Kirua. Arashika rero aje gutanguza no vuga guteza imbere idini rya Kiislamu, niho rero havuye iryo zina rya Nyanza. Ubuho bashe bongera ko Nyanza rake. Mwumvise yuko na Rumonge ari umuntu yari ngaho mu Rumonge kuva kera narindi, hanyuma rero abazungu bamaze gushika bamusangaho, niho rero
rero havuye iryo zina rya Rumonge twagiye turashika mu Kabezi. Mu Kabezi ho twumvise neza yuko yari uwe bita Kabezi, wonawe akaba yari Kabezi yitwa Kabeza, wonawe akaba yari ndugu canke umuvukanyi wa umwe Nyanza. Hanyuma twabandanije turabona uzumbura ariyo zina ryahavuye gitwa usumbura, inyuma yaho abakoloni bashikiye. Mugabo wumvise yuko yari umuntu yitwa uzumbura, ari nawe nkuko yabitubwiye Anzuruni yakiriye bamwe twita mu Gifaransa ngo des explorateurs, abo twita bamwe ba Stanley na Livingstone bahurira ngaha ku mugere. Mugabo ubu ngo baje basanga uwo bita uzumbura ariho yibereye, ariho rero havuye iryo zina rya usumbura. Ari nyina ryo murabizi muri kahise cyahavuye ritene imbere maze gitwa Bujumbura. Yanatubwiye kandi yuko uravye abantu benshi twamubajije ko abo bantu none ko yavuze ko mu karere kimba abantu bahaba, ariko yavuze yuko hari hasanzwe hari abantu cyane cyane bava mu gihugu cya Repubulika iharanira intwari rusangi ya Kongo y'ubu, bamwe baba baje kuroba ngo hari aborohera kuko hari hagufi byaraborohera mu kwandikira indagara baronse, nibo re baba ahantu nibo babana nabo bantu twagiye tuvuga bari muri ivyo bibanza nko twagiye tubivuga. Ikindi yatubwiye nka karorero yuko nk'izina rya Mutimbuzi, Mutimbuzi burya rero ngo vyo ngo izina rya rikomoka ku giti cari hajya nyene Mutimbuzi. Ico giti rero ngo niho abantu b'abafurero bavuye muri Kongo bahurira n'abarundi mugu bariko ba mu bidandazwa vyabo, arabashoye ibiharage nabo bazanye ibindi, imisho gitire ngo gishirwa Mutimbuzi, niho rero havuye iryo zina rya Mutimbuzi, ngira ngo kubumva igiswahili mwavyumvise. Nuko rero mwakoze kuba mwabanye natwe muri iki kiganiro warubizi, ndabibuse yuko twari kumwe na mzee Anzuruni. Jewe ni Izore Habonimana, nkashimira kandi n'uwari kwadufasha gufata amasanamu akaba ari mugenzi wacu Larissa. Nuko rero tuzosubira mu kiganiro gikurikira. Ciao.